hii vitu ambayo inaendelea saizi, nataka isiendelee. Hata tunataka kesho Senate iwe kama Senate. Hii mambo ya nini ya ukawaji wa hii pesa ya kwenda mashinani, hiyo ni kitu kidogo watu wanasema wasikizane. Katiba ilimpa sisi wale wa asal pesa ya kusawisisha wale walikuwa chini kuja juu, lakini tulipewa mara moja na ikakufa. Hatujalalamika, bado tunafuatilia ni kwa nini isiendelee. Lakini hujasikia kwamba tukisema tufanye demonstration hii serikali imekuwa mbaya? Tunachunguza tu ni nani alisimamisha. Naomba equalization.